Cause nobody's perfect. Oh yeah. Nobody's perfect. Karibu. Milioni mbili zina. Sasa umeuko? Wewe ushafika kitamu? Nilitoka kitamu sana. Umefanya vizuri kabisa. Karibu. Mimi nimefurahia sana sana. Nimeona maji iko tayari. Kila kitu iko tayari. Joka tu. Pia hiyo kambuni. Nimeona wanataka kunipandisha mshahara hapo. Najua tutakula vizuri sana. Tunaanza kushika mshahara mimi. Na hii nayo. Hiyo ni sweet. Hii ndio jojo. Nimekupea usikie vizuri. Mapenzi. Kawaida inakuanga hivyo tu. Uko mzima. Nimefurahia, nimefurahia. Niko sawa. Sawa. Na watoto wanaendeleaje hapa na mfanyi kazi ya kazi? Naona ni keti anakuja late sana nikifinya pesa. Unajua huyu? Unaona venye anaanza kunona nona? Unajua anakula kula hapa vibaya. Mfanyi kazi hata huku mimi nimefika nikapata huku ni kuchafu. Hata haezi ifagia, haezi ngarisha huku. Wewe ndio yafaa umwambie. Mimi unajua kazi yako. Nimewaambia. Nimewaambia kabisa. Wewe ndio unavaa udili na huyo mtu. Nilimwambia. Akifanya mchezo nitamfuta kazi. Kabisa. Mimi sipendi watu kama hao kwa kazi. Ako very slow, ni kama hata kwa shule alikuwa slow sana. Ndio tutamfuta kazi. Tutamwambia tu maneno yake si mzuri. Na niko njaa. Niko njaa. Unajua leo nilikuwa nimepitia kwa hoteli niende nikula hapo kanyama. Nikafika pale nikaona hata chakula yenyewe hata iko si kama yenye unapika hiyo. Unajua unatengenezanga kuku sana. Kabisa. Ndio nikatuma mtu akuletee kuku mapema. Nikupikie. Ndio nitengenezee. Nikuja nikakamate kidogo. Hadi baba jina acha nikwambie. Nimefika nikasikia kuku nilikuwa nimetumana nyumbani. Nikafika mfanyikazi amekula yote nafika atiti. Wewe acha hizo. Acha hizo. Mtaenda wote. Acha hizo. Usiniambie hivyo. Acha hizo. Maka maji hapa, acha hizo. Ukifanya mchezo unaenda. Lakini baba Tina si mimi nimekuambia. Mimi nimefika. Aya, enda leta chakula, nilete chakula haraka. Acha niite Tina atulete. Tina. Tina. Nyumba. Yes. Kuja mama. Beda dia mechafika. Unasemaje mtoto wangu? Chopi imekuwa aje? Chopi iko sawa. Na wewe unajua umemaliza exam. Iko sawa. Naona nimesikia nimepikiwa simu umepita. Unaweza shule wakati wote. Na mimi nataka ukao ukiwa za mambo ya wanaume. Achana nayo kabisa. Sitaki. Nikisikia. Mwambie na nguvu tu. Ndio nikisikia. Mwambie. Ameona ameanza kumeamea. Nitakuuma. Amekuwa wapi? Hebu penduka nione. Sitakupika nitakuuma. Umekuwa wapi? Wewe usianze michezo. Funga sana. Usione ni kama umekuwa kwa hakuna kitu uko nayo. Akalomi ndio amenunua hii ama? Nilimpea pesa juzi akaenda akanunua na nunua tu kitu imemshikilia tu sana. Okay, mlete chakula. Ambie mfanyikazi alete chakula hapa. Haraka niko nje. Sina endea chakula. Fanya haraka. Chap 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 chap. Mkubwa akikaa fanya chap chap. Unaona Tina anatembea ni kama hakuna chakula. Hai. Kwa hii nyumba yangu mimi maisha imeanza kuwa ngumu. Hakuna food. Huu unaambia babako hivyo. Ebu fanya hivi. Hakuna food. Mambo yenu tunakuja kuiangalia. Najua tu nyinyi hata ni kama iko. Najua nyinyi mnapenda watoto wangu, sisi nyinyi mnapenda kunichezea akili. Acha leo siku ya kutanganya leo. Kama ni hivyo fanya hivi. Huyu mtoto mtume bread anileta hapa mkate. Analeta mkate wa red. Sawa, nilete mkate wa red hapo. Kwa duka ya Jessica hapo. Ikunyokunya cha hiyo kuku najua iko tu. Mkate red. Tena hiyo ni gani mimi sijawahi sikia. Wacha tu hata. Mkate ya red. Mami hiyo ni gani? Kuna brown, kuna red iko hanu au hujasoma? Na black. Lakini hata black inakuanga. Eh? Nenda ukaangalie. Maana baba yenu venye amekula kula. Sasa si anafaa kae hivyo ndio ile ipo. Hizi kukula vile. Nikukaa vizuri. Wewe mkunikalisha vizuri. Sina stress. Ndio hiyo sasa. Yeah. Lakini huyu TK huyu, hebu muite TK tumuulize chakula ilienda wapi?
TK, mbona siku hizi matishu zinaisha? TK. Eh. Hey. Unaitwa? Kwanza umesema vizuri. Nani anatumia tishu hii kwa hii nyumba vibaya? Unaitwa? Acha tu. Tishu. Sisi mnakula safi yetu. Safi yetu kinunua imalize siku. Tishu haimalize siku. Mnaanza kutumia makasheni. Wataanza kutumia makazeti. Yeah. Ah, habari boss. Epo kuja hapa. Mwaga maji kwa kikombe hapa. Fanya haraka. Anapenda tu kukula, kukula. Kazi yako ni kukula tu. Kukula, kukula, kukula. Kukula, kukula. Hmm? Wewe usikii unamwaga maji. Chini. Si. Wani ndio kikombe na wewe. Mimi niliwaambia tu yameanza kuwa wazimu. Kijaga ni kama imeanza kuwa. Huyu mtu anavuta bangi. Unavuta bangi? Eh? Unavuta bangi? Hapana. Huyu lazima tunampeleka hospitali akapimwe. Huyu? Lazima aende akapimwe. Haya, chakula. Mleta chakula haraka. Ngemwendea. Lakini chakula hakuna. Alikula yote. Wewe, kwani wewe ndio mtu wa hii nyumba? Hii nyumba ni yako ama ni yangu? Hata nimeshangaa wanaume ni wangapi kwa hii nyumba. Na wewe kaa kwa kiti. Kwa nini unakaa hapa hivi? Umekaa hapa. Kwa? Si wewe unakaa hapa. Unajua shida yako uko na kichwa mbaya sana wewe. Wewe. Unanisikia? Yes. Ani hiyo kuku yote nimeleta umekula yote. Wewe ni mwewe. Tina. Tina nimeajiri mwewe. Si unajua Tina umekuja na kuku hapa tukakula tukiwa wili. Mkono kakula mguu, mimi nikakula kichwa. Mimi hata sijaioja. Unajua huyu alisema aje? Alisema mama alisema hakula kuku yote ni yeye amemnunulia kula si wewe. Hai? Tina na wewe. Mimi tena. Yaani sasa kila wakati. Na dadia anauliza tishu zinaendaga wapi? Unajua sasa nyinyi mtafanya mimi nikuve stress kwa hii nyumba. Unaona dada je nikuambie kweli leo? Huyu na mama anakuanga hivi. Sijui wanakuanga wanafanya. Si unaona? Hata wewe kama ndio umempea hiyo. Tina wewe uko na singa nani? Mimi niko sawa. Ndio maana alikuwa anamtetete mlikuwa unasema unataka kumfuta kazi. Si unaona sasa shida mko nayo na nyinyi na huyu. Tina uko na singa nani? Hakuna dada. Ndio maana hata amepata amekula kukiona. Wewe unaona anamaliza matishu, unaona ameanza kuwa na kitambi na ni mtu wa kazi. Boss, mimi hata situmia. Ataanza kutumia. Magazine. Ndio huwa natumia. Kila siku na najaribu sana mkubwa. Natumia gazeti. Unatumia magazine sana? Yeah, natumia kama sita. Sita tu najaribu sana. Natumia magazine yangu kuchunguliwa na watu kwa choo. Simia wewe. Wewe ni nani wewe? Wewe si kuwa hata na akili. Wewe ni nani wewe? Gazeti kwa na watu na unaenda kutumia gazeti kwa choo. Unajua hata kuchungulia. Wewe shida yako ani akili una ama? Simia. Amefanya nini? Lakini kwa hii nyumba nyinyi mimi naona. Sasa kitu yenye iko, unajua ani hata sijui nilia ama nifanye nini? Dada deep tulia. Hapana, usilie ndio. Sasa kitu yenye inafaa tufanye hapa, huyu mtu lazima tumvute kazi. Hapana. Mimi niko njaa. Anakatani wako hivi. Anakata. Mtoto wangu tulia wewe, Tina. Wewe Tina. Unajua nikivuto kazi wewe Tina, eh? Tina, nikivuto kazi. Hiyo macho. Tarudi hata mimi. Huyu mtu amekuwa mkubwa hata sijui ana nini miaka hapa. Huyu amekuwa mkubwa. Unaona aje? Tutamkalisha chini dadi tumuongeleshe. Eh? Tutamkalisha chini. Sasa basi kama bado hakujabani maneno yote. Apunguze kukula. Kama nikwenda kwa choo, apunguze kwenda kwa choo. Hata tutamlea dawa minyoo akadiwa maacha kutusumbua. Tufanye hivi. Miaka ya kuku tu nimekula kamoja. Kwani ulifikiria ni pesa moja? Si kesho mlisema ati tutachinja kuku tatu. Lakini wewe na wewe unakaanga aje? Ona mimi ndio sijui maana kule umeanza kunona nona ni kwa choo tu ndio tunapata miguu sana. Mama Tina. Ehe. Fanya tu mtume mkate aniletee. Nikule naona hata kichwa imeanza kuniuma hapa. Sasa hiyo mkate ya red nauza wapi? Nauza kwa chezi kwa kutoka ya chezi kwa hapa. Na ukimbia haraka na urudi. Fanya haraka. Ukimbia haraka na urudi. Mimi naweza vengi. Atanunua mkate. Fanya haraka mwende huko na tukimaliza hivyo. Tunakuja kupanga na huyu jamaa tuone venye ataenda. Kupumua. Sasa mmoja anakuwa na pressure msimpe. Mimi hasa pressure imepanda tu. Ike naenda juu wapi imepanda? Juu yaka. Na mnasikia pressure imepanda na majani ikipanda mtamweka huyu mzee. Oh. Hebu kimbia ukampe, hebu kimbia ukaleta mkate. Chukua pesa pale. Hello. Nimetumwa kwa nduka kubaya mkate.
Eh, yako kwa Jessica. Ah, hata niko na manager yako yenu. Hapa hapa. Niko na manager yako yenu hapa. Nikupate wapi? Na hapo kwa gate yenu. Nikuje na mimi na bodi ama nikuje na nini? Eh, kuja nayo. Sawa, naanza nikao pande. Utanipata hapa hiyo tu. Sawa, ndio mimi nakaa mteketeke. Ni makasiriko, mpanyiko zetu amekula kuku yote, then mamangu anaanza kunitetecha. Na babako penye namuonanga ni anakuwa kama mpaya. Ni mtuma mkatare. Hata sijawahi sikia. Hata hujawahi sikia? Mkatare tu umesikia. Hata mimi sijawahi sikia wala. Hata mimi sijawahi sikia. Hata ndio kwako jojo sikia. Leo lazima nikuoe leo wala. Hata mimi nilikuwa nangoja hivi. Au ulikuwa unataka hivyo? Eh, hata kwa nduka mimi siendi tena. Leo wala leo. Na kwani? Dadi mboni unakaa kuwa na stress hivi sana na unajua mimi nakutulizanga tu. Mimi pressure imepanda. Sasa unaona sasa naenda za mbili. Mtoto tumemtuma mkate achakucha. Lakini sasa dadi si utulie niko na wewe hapa. Hiyo ni kama ameenda walai. Hebu sasa dadi uko na stress ya nini? Yeye ameenda. Yeye amechukuliwa. Hebu tutamuita tikia tu. Nakaribua katoto kazuri. Mtu mwenye amepata. Mbona amekaa hizo masaa zote? Mtu mwenye amepata tu huyo mtoto. Hai. Eh. Utafurahi kusoma. Wewe mbona unasema hivyo? Kwani naweza kuwa hapo na nini? Huyu ameenda. Huyu ameenda. Ita huyo mfanyikazi akuje hapo pia anaenda walai. Mtoto hawezi kuenda pia. Aende pia. Kwani yako wapi? Tike. Yes. Uje hapa haraka. Ah, yes. Ya. Hata nikwambie boss. Yes. Kwani mbona mtoto amekaa hivyo sana? Mtoto gani? Kwani mbona mtoto? Mbona Tina ameenda sana? Ai, Tina boss, Tina ndio unaita mtoto. Tina mtoto. Enda tafuta kazi nyingine hapa hapana. Sawa? Enda tafuta kazi nyingine nje. Enda. Tina kona nani? Enda. Acha tuambie kwanza Tina ni nani huyu anamwonanga na ndio tujue mtoto tutamtafuta wapi. Na mimi sisemi kama unanivuta kazi. Sema, sema tuone. Sema. Tina kona nani? Ai, mnaita Tina mtoto, alafu mnanivuta kazi. Sema, sema Tina. Hata sisemi. Sema Tina anakuwa na nani? Ambia mbosi kama atanivuta kazi. Ametulia, ametulia. Sema. Sikuvuti. Sasa mnaita Tina mtoto? Hebu sema anakuwa na nani? Huyu kimama hiki kinatananga kiki. Unaita mtoto wangu mama? Ah, kuna mtoto hapo, acha nikuambie. Yeah. Acha nikuambie. Sema. Ah, wewe uasi ukaju. Kiki mama kikuwa huko kikona kimsee pale hivyo kimsee kia pikipiki. Kinakujanga hapo kimsee kimejaa hata saindi yangu. Yeah? Enda toka nje. Enda. Utapewa mzee pressure. Enda. Utapewa mzee pressure. Enda chukua vitu zako. Chukua vitu zako enda. Chukua virago zote ndio hiyo. Enda. Hata ulikuwa umefungiwa chukua. Chukua ukaende. Chukua vitu zako zote kama ziko nje enda. Hapa hapana. Uwezi maliza tishu. Anaweza beba simu mtoto. Uwezi kuja hapa kuniharibia chakula. Unakula. Ah, enda. Sasa si mimi. Enda. Hakuna cha kujitetea hapa. Toka. Niende. Utanipandisha pressure tena za haini kuue. Toka ukaende. Toka. Kasi inalani saa zingine mtu anapeangwa leo kesho anavutwa. Toka ukaende. Toka ukaende. Mimi huyo mtoto ameenda. Sasa tutafanya aje? Hai. Tutamtafuta. Tutaenda hebu tutoke nje ya gate tusikie. Ama tumtrack. Hata kumbe tungemweka tracking device bwana. Hmm? Na sijui ni za. Hata kama tungemweka CCTV kwa akili.
mtoto ameenda. Tuone kwa gate. Mwecheni mweke CCTV. Labda na tumwetuweke tracking device. Mahali wanaenda tunawaona, wakati wanaoleka tuachane na wao tu. Lakini sasa huyu ameenda. Acha tu, acha tu aende. Sasa kitu yenye iko sasa. Mimi tu acha tu nilali kwa sababu hata naweza kufa. Sasa tuangalie kwa gate labda huko huko tuone kama tutampata na kamutu. Mimi naweza kufa leo. Hapana usikufe. Sasa baba tena utakufa tukae na nani kwa hii nyumba? Acha nilale tu kwanza. Usilale sana. Ebu. Acha twende tumwangalie. Acha twende tumwangalie kwa gate. Acha twende tumwangalie kwa gate tuone. Tukipata tu na kamutu hivi. Eh? Hivi tu. Huyo mtu ni chwa. Ameisha. Msichana tumezaa mtoto mmoja tu. Twende. Na huyu mtu ameniibia kiatu ama? Sioni kiatu yangu iko wapi? Ya Mungu situresi ni mingi. Ah ndio hii baba Tina ndio hii. Eh. Huyu mtoto. Acha tumwangalie tuweza mpata hapa. Niko njaa hata sina nguvu ya kutembea kabisa. Kamuone mtoto ametuzoea sana. Ametuzoea sana. Mimi hata stress ni mingi. Mimi kila kitu yani stress. Hata kukuva avatari. Kutoka nje. Mtoto uka yuko. Na uka huu mtoto. Eh? Tumemtuma kwa duka saa 7. Saa ni saa 12. Huyu ameenda. Hai. Mimi msichana ameenda. Nitatoa wapi mtoto kama huyo? Unisikia kile akisema? Alisema kuna mtu wa pikipiki anamchukuanga. Umeona mtoto ameenda hivyo na mtu wa pikipiki. Yaani wasikie familia kama yetu mtoto wetu anaoleka na mtu wa pikipiki. Hey. Acha tu niende nilale. Niende tu nilale kwa sababu hii pressure imekuwa too much. Sasa wewe sisikari na mama jani sitaanza kukupanda. Hai. Hata majani ndiye amepanda sana. Hai. Mimi hapa na hiyo siwezi kubali. Mimi maisha imekuwa ngumu. Acha tu nilale. Acha turudi tu ndakupikia. Uja ameenda. Acha tu aende. Acha tu aende. Pikie jioni.